tengo mpya. Nimejaribu kuvumilia. Hebu nione nyuma. Na huku sasa hata huku sasa tu zime. I think this is bad. I think I should be able to achieve what I have in that max that I've already got. But now if they want to force 400 with me and I can't achieve it, what now will I do? Will I continue? This boy is very bright. What did I tell you on the way that this boy is very bright? Miss Zendaya? You know, kama chiboko, maybe 2-2 per kilometer. 200? Yeah, 2-2. Huh? Sasa wanamchapa ye peke yake. Peke, hapana. Walimu wangapi walikuwa na kuchapa? Walimu wawili na sasa ndo tukwata. Walimu wawili sasa ndo tukwata naenda tana. Ndo sasa walimu nyo wabaki. Ndo sasa hata watu, ndo watu chapa. Ndo sasa tani kwanza hizo lessons. Lakini nimevumilia. For all my years, 11 years in that school, but now I can't continue running there. When you border? This boy is sleeping in the boarding because I see he's having the key. And I don't know, where's your shoes? You can't be in peace. Chakula, kama umepakua. Natisha masomo, urudishi hizo chakula mara ni mingi. Chakula ni tu kidogo, au shibi, kiboko pia ndo hizo, unagongwa tu saa zote. Nimejaribu kuvumilia. Hebu nione nyuma. Na huku sasa hata, huku sasa tu zime. I think this is bad. I think I should be able to achieve what I have in that max that I've already got. But now if they want to force 400 with me and I can't achieve it, what now will I do? Will I continue? This boy is very bright. What did I tell you on the way that this boy is very bright? Miss Zendaya? You know, kama chiboko, maybe 2-2 per kilometer. 200? 2-2. Huh? Sasa wanamchapa ye peke yake. Peke, hapana. Walimu wangapi walikuwa na kuchapa? Walimu wawili na sasa ndo tukwata. Walimu wawili sasa ndo tukwata naenda tana. Ndo sasa walimu nyo wabaki. Ndo sasa hata watu, ndo watu chapa. Ndo sasa tani kwanza hizo lessons. Lakini nimevumilia. For all my years, 11 years in that school. But now I can't continue running there. When you border? This boy is sleeping in the boarding because I see he's having the key. And I don't know, where's your shoes? You can't be in peace. Chakula, kama umepakua. Natisha masomo, urudishi hizo chakula mara ni mingi. Chakula ni tu kidogo, au shibi, kiboko pia ndo hizo, unagongwa tu saa zote.